뭐야? Mambo vipi? Poa na mimi. Mwanangu, mchezo mzima ambao unaofanya uko ndani na mkeo. Kuna demu kwa nyuma anachungulia. Nimejaribu kutizama mechi yako ili nijue utanimiliki vipi. Lakini ni dhahiri kwamba huwezi kunifikisha kileleni. Sasa sijajua nani mvivu kati ya kwako wewe na mkeo Zubeda. Lakini dhahiri unaonekana wewe ndio mvivu kwa sababu mwanamume fundi hawezi kukubali mtindo mmoja kwa muda mrefu. Anazungumza nini wewe? Na wewe haya alikuwa hayakuhusu. Kama wewe uliniona, kikubwa ulitakiwa kujumuika na mimi katika kushuhudia. Lakini inaonekana hukutaka kushuhudia mechi ya mwenzako. Sijui ya kwako utacheza vipi. Kwa mzee mwenzangu unafahamiana naye huyo binti? Ule mbwana nimtongoza. Na alishaingia katika 18 zangu kabisa yani. Kwa ndo ule demu ambaye wewe Masela anamuita refa, si ndio? Ndio. Vipi, mbona hivyo? Ah, wewe acha tu. Kama swala kaniambia maswa, kanichanganya kabisa. Kasipamba. Hata muda kuendelea hapa tunasema. Maswala gani tena? Kumba kijeni kwetu tu. Haya, pole. Basi tutaendelea baadaye. Hivi mama, unajua haya maswala ya utafutaji kwa wanawake mmealeta nyinyi? Kivipi? Kama unakumbuka, rais wa awamu ya kwanza na wa pili, wanawake wengi walidumu katika ndoa zao kwa sababu walitii kauli za wanaume zao katika ndoa. Lakini ninyi katika kipindi cha ujana wenu, rais wa tatu ndio aliyokuwa madarakani, sio? Ndio. Na ndio kiongozi aliyojenga mamlaka ya mapato hapa nchini. Ni kweli. Na ndio zikazaliwa fursa za haki sawa. Ndio. Mwanzo haki sawa ilikuwa kisiasa. Lakini mwisho imehamia kibinadamu. Hilo swala la haki sawa ndio linatupelekea sisi vijana mabinti wadogo tunateseka katika mapenzi. Sababu hata Mungu anasema mwanamke ni pambo la nyumba. Sasa maswala yenu ya kudai haki sawa bila kuzingatia itifaki za kidini na kimila. Na ndio maana leo zimetufikisha hapa. Sasa wewe unafikiri mfumo dume utakusaidia nini? Sikukandamiza tu mwanangu. Mbona haukuwa kandamiza kipindi cha awamu ya kwanza? Na mbona hakukuwa na vilio katika uongozi uliojaa ruksa? Ngoja nikwambie kitu wewe kijana wa awamu ya tatu. Bibi yangu ana miaka 56 kwenye ndoa yake moja. Lakini wewe una miaka 20 kwenye ndoa saba. Ujiulize. Hivi unajua kama mwanaume kaumbwa? Na baada ya uumbwaji wake ndo akathubutu kumzaa mwanamke kutoka ubavuni mwake. Hilo linafahamika. Kama linafahamika, sasa waacheni wanaume watumie mamlaka yao kwa sababu wao ndo walotuzaa sisi kupitia ubavu wao wa kushoto. Zubeda Matongolwa.
Niambie sana. Tangu niamie mtaa huu nilikuwa nakupenda kwa sababu wewe una muonekano wa smart girl. Lakini nimegundua kwamba matendo yako haukustahili kuishi uswahilini. Kwa sababu watoto wengi wa uswahilini huwa mafundi na ndio maana watoto getikali uchizika juu yao. Sijakuelewa. Mechi zako hazishawishi kama mpira wa India. Na kwa jinsi ninavyokuona unaonekana dhahiri huwezi kucheza ndondo kapu. Nyie ndo wale ambao hamwezi kudaka mpira mpaka mvae gloves. Eti mnaofia mikono kuchubuka baada ya mashuti atakaopigwa. Unaambiwa kitandani mitindo, kifo cha mende peleka leba. Unajua sijakuelewa kabisa kisonoko. Kwa nini hujanielewa? Nimekuambia uwezi kushiriki mechi na mimi. Labda ukachukue dawa kwa mmasai au kwenye maduka ya asili. Sikiza kisonoko. Hiyo ni mke wangu. Na nimeshamzoea, eh? Sasa wazani tachukulia kama utakavyokuwa wewe. Eh? Kama nikuhakikishie kitu. Nitakufikisha unapotaka. Kwa nataka kuniambia, uwezi kucheza mechi steki ukiwa nyumbani kwako. Unaonesha madoido ukiwa ugenini sio? Ya, ni kweli. Nye, ndio wale wanaume mnaoa wanawake kutokana na uzuri wao. Wanawake mnaoamini kabisa hawawezi kukidhi haja mlizo nazo. Ila mnalewa sifa tu, mke wangu mvone. Mtindo wa kuzalia, anautumia katika kutafutia mimba. Mwisho wa siku mnajikuta mna michepuko zaidi ya 9. Yote, ni kutafuta namna ya kuhitimisha hisia zako. Mimi najua, unataka somo kupitia mimi. Lakini naofia utamsahau mkeo. Wewe wala usijali. Na nakuhakikishia. Matunzo yote bora juu yako. Tukutane uwanjani. Kwa yeye Maswa ingi shift ya usiku, si ndio? Eka pangia alfajiri shift yake. Sasa mimi nataka nikaoje kwamba kwa nini imekuwa ghafla hivi? Maana wiki iliyoisha mimi nilikuwa naingia usiku. Mm. Lakini ndo kazi mume wangu. Hautaki kubishana, unachotakiwa kutii tu. Sawa. Lakini boss na mda mwingine. Kimruhusu utawale. Ndio kasema mfanya kazi wake. Bado itakuwa mtumwa wake. Kazi za vyanani zote hazina uafadhali. Sawa, kwa hiyo. Kwa hiyo unaondoka bila kula? Ah. Wewe kula tu wana. Eh? Ah. Mizuu, nifungulie. Kaenda kazini. Angekuwa kuja singerudi tu.
Mala nilikwambia, ukihitaji kushiriki mechi na mimi, utafute dawa. Sababu nilishayaona madhaifu yako kupitia kwa mke wako. Unaona sasa? Nisamehe mpenzi wangu. Anakuahidi mechi ijayo, nitafanya uchoniagiza. Mimi sijaona sababu ya kukodi kiwanja hiki. Wakati uwezekano wako wa kushinda ni moja. Jambo ambalo ungelifanya hata ndotoni na ungejijua kama wewe ni mvivu. Basi tungehitimisha hata kwenye jumba bovu. Sio kusumbuana. Cheza mtaji hasira. Siku nyingine tafuta miili zembe ya kuizembesha. Achana kabisa na sisi tunaojua hii michezo. Usiuone mwili wangu mdogo, lakini nakaribia kupita mpaka wa ulefa kwa ajili ya uwezo wa kuhimili huu mchezo. Na kwa taarifa yako, waulize wenzio walionijaribu, walishindwa kujua nafaa kupewa namba ngapi uwanjani. Ndio maana wakanipa cheo cha ulefa, maana yake nitabaki kuwa mwamuzi tu. Bora baba yako. Ha? Na ya nini nimalize maji hatu kwa mbio za muda mfupi? Wewe unadhani mimi nilivotoka kwetu nilikuwa sijaoga? Mimi naona aibu kwa kuwa sijakitendea haki kwa kitanda. Na kingekuwa kinaongea, kingekuambia mechi zangu. Sasa nenda katafute dawa ili usizalilike kwa wengine. Safi. Ingia. Ndugu yangu, mimi sikuja kukaa. Weka mwana vaa, vaa penzetu. Tuendo wapi, kwani kuna tatizo? Tena kubwa sana. Na wewe ndo msaada wa mimi, na si vinginevyo. Thank you.
Samani binti. Mimi nimekuja hapa sina lengo la kukutaka kama unavyohisi. Isipokuwa kimsingi ninakuomba jaribu kujirekebisha kidogo. Maana ili jina lako la refa limekuwa gumzo hapa mtaani. Na ninapokuja kugundua maana yake sidhani kama ni sifa njema upande wako. Bila shaka nyewe ndio wale wanaume mnaopenda sana mama zenu. Alafu mnajuta kuzaliwa, si ndio? Una maana gani kusema hivyo? Mimi na mama yako tuna utofauti gani ukiachilia mbali umri na kipato? Kama hatuna utofauti, kwa nini usingezoa hekima na busara ndipo kauliza sababu? Lakini sikulaumu. Pengine ulipogundua wewe ni mama mzaa mimi, unaamua kutumia mamlaka ili kutii haja ya moyo wako kukwazika. Unaamua kunitukana sio? Tusilipi hapo kati ya hilo nilozungumza. Silo la kuniita mimi mama. Uoni kama unanikosea adabu? Sioni haja ya wewe kujivika hekima za kidini, hali ya kuwa hujui kama mwanaume ndo alomzaa mwanamke ubavu wa kushoto. Kisha mambo mengi ya mwanamke akakabidhiwa mwanaume kama kiongozi. Ndio maana imani nyingi zinasifu kwamba Mungu Baba na makazi yake juu mbinguni. Sasa sikiliza, kama unataka kujua kwa nini mimi refa, subutu kuingia uwanjani kwangu. Kisha cheza rafu, alafu nikupe kadi kama walokushtakia. Yani yule binti jana kanisumbua sana mwanangu. Akitaka mechi iendelee lakini nikawa sina hamna tena. Na kama unavyojua mwanamke ukishamtumia na kwa hana lala tena. Basi ilipofika asubuhi akinukisha mwanangu. Da. Kweli hiyo lepo ngumu mwanangu. Alafu najua vitu vingine vinasababisha ni ile mizigo ambayo unaibeba bila kupumzika kiwandani. Unajua asilimia kubwa ya makuli wengi huaga si wazuri kwa wanawake. Sasa wewe unashauri nini? Maana hali ndo kama hivi yani. Na mimi nataka yule refa aniheshimu. Na siku nizaririsha. Unajua hapa dawa kumnyua konyagi au kumtafutia kiboko ya malaya. Ndio nini? Kuna kitu kinaitwa Joy Electro au mtafutie Viagra. Yaani gramu 50 tu. Kuisha kabisa. Eh. Acha nijikomboe mwenyewe basi. Beshi mwanangu, haina shida. Maana hii shepo ngumu. Kwa nini msiwaheshimu wanaume zenu kuliko kutaka maendeleo hali ya kuwa sio dhumuni la ninyi kuzaliwa? Eti mnasema sijipendi. Ha! Hamuoni kama mnaongea vitu ambavyo vina vitamini yoyote? Huo usmati mnaozungumzia ndio maana kila siku zinazinduliwa kondom zenye harufu tofauti. Hali ya kuwa kazi yake ni moja tu. Lakini kisonoko, sisi tumekubali kosa na tumekuomba msamaha. Tatizo lipi hapo? Tatizo lipo tena kubwa tu, umbea na unafiki unawafaa watoto wa matajiri ambao wazazi wao wameshakufa. Sio ninyi mafukara ambao mnajifanya mna nyumba za urithi. Leo mnaongelea utafutaji. Hivi mmesahau kama nyie wenyewe mnatafutwa na wanaume? Acheni umbea na udhandiki. Fuatilieni masuala ya ndoa na sio swala la kuona mkato wa chumba tu.
Na kama ungejiona uwezi kurudi mapema, si ungepiga simu kuliko hivyo unavyofanya, eh? Sasa hiyo chai yako mundani utakunywa na ugali wako utakula, kwa sababu ndio ulivyotaka. Unajua ndio mwingine anakuwa makiasi kwamba hata sijui nifanyeje. Alafu unazungumzia simu. Sio kila siku simu inakuwa na hela. Kuna siku nakosa credit na kupigia na nini sasa? Kwa hiyo nataka kuniambia kiwanda kizima unafanya kazi peke yako. Na kiwanda ni kwenu pale wewe ndio tajiri kwa sababu unamiliki simu wewe mwenyewe, wengine hakuna, sio? Basi nimekosa, nisamehe. Hayo ndio uliacha. Haya, nimekusamehe. Kama patikane wapokee, unaruhusiwa kuchana naye. Najua nilitakiwa nikusalimie, lakini sidhani kama salamu ni ishara ya mtu muungwana. Isipokuwa wananchi tunaishi kwa mazoea, sio nani miongoni mwao. Hapana, mimi siishi kwa mazoea na haina haja hata salamu. Naweza tu kuzungumza dhumuni na nikakuelewa bila hata kunisalimia. Kwanza nashukuru kunipa fursa hii ya kuongea na wewe hata bila salamu. Dhumuni langu la kusogea ulipo, nilikuwa nataka kushiriki tendo na wewe. Hivyo nimekuja kukupa picture ya ombi la mchezo. Sawa. Sidhani kama kuna tatizo juu ya hilo. Kwani hata mimi niliombea siku itokee. Lakini naomba nikuulize kama hautojali. Uliza, maana katika katiba ya nchi yetu kuna uhuru wa kuongea, isipokuwa usikosee sheria. Nashukuru. Hivi kwa nini watu wengi wanakuita jina la refa na inaonekana kabisa wewe unakubaliana nalo jina hilo? Uoni kama ni jina la kukudhalilisha? Mimi nadhani tukikutana utapata jibu kamili na nitakupa uhuru wa kuchagua jina gani umiite. Kukwacha ulewe peke yako, utasema oo, refa napendelea. Sasa ni bora wote tukiwa katika hali ya moja ili tushiriki tendo kwa uhuru. Ayua, mimi nimepata taarifa zako siku si nyingi. Nilisema hapa bila kujipanga na Viagra au Enjoy, nitachemka mchezo. Alafu baadaye sifa zitakuwa si nzuri upande wangu. Na hakuna mechi bila mazoezi. Na ndio maana wenzako wengi wanashindwa kumiliki mechi kwa sababu hawafanyi mazoezi. Lakini nakumbuka nilishuhudia mechi yako wa mtu aliyefanya mazoezi. Kanikuna sana.
ingawa mchezaji mmoja nishawahi kushuhudia mechi yake moja bovu, lakini wako alijibeba. Masunchi, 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 mama yupo? Kaenda wapi? Nikanambia naenda kwa babako mwingine. Maswa, Maswa, we Maswa. Kwa unaweza kucheza nusu uwanja bila kusababisha faul, lakini nikushauri kwamba ongeza juhudi, uende kawa ukawa miongoni wa wachezaji wenye tunzo upande wangu. Nashukuru. Nadhani nafikiri sasa naweza nikawa miongoni mwao. Sidhani, maana uwezo wako una tofauti na Mwalimu Kambona ambao alishamvumishwa kwamba ana ukimwi, lakini kidogo uwezo wako unataka kuwa kama Badru Kichipu, yule mpana kule mtaani kwenu muuza duka. Tofauti yenu, yeye anachoka ndani ya masaa mawili, wewe umemzidi risali moja. Ina maana na Kambona ulishawahi kushiriki naye pia? Yeah, na hii ilitokana na kuwa na promo ya kwamba yeye ana ukimwi. Nikagundua mpaka mtu unapata ukimwi unakuwa umeshashiriki mechi nyingi sana. Alafu kwa kuwa mimi ni mtafiti wa ladha tofauti, sikuwa nabudi kushiriki naye kama nilivyoshiriki na Makoti. Alikuwa yeye ni albino. Mama yangu. Kwa ndo maana ukamwambia Muku akatafute dawa kwa Masai. Ulikuwa uko na maana kwamba dawa ya kupunguza makali ya vijidudu vinavyoshambulia kinga ama? Hapana. Kwa na maana hiyo, nilishawahi kushiriki tendo na Masai zaidi ya mara nne. Nikawa nataka kujua yeye ananishinda wapi, ndio nikagundua yeye anatumia nguvu ya dawa. Hivyo nikamshauri na rafiki yako akatafute dawa ili asizalilike. Kwa hiyo umeona dawa pekee kumwambia, kumwamuru atumie dawa, si ndio? Ndio. Kwa sababu mimi sirudiagi mechi kwa mchezaji niliompaka jini nyekundu. Kwa mtaani pale niliorudia naye mechi ni Munko peke yake zaidi ya mara tano. Na hii ilitokana kwamba alionyesha umahiri mkubwa uwanjani kuliko wewe. Ndio maana nilipogundua na uwezo wa kucheza forward kwa kiwango kikubwa, nikataka kumuona akiwa beki anahimili vipi vishindo.
Mbo. Vipi ndugu yangu? Wewe acha tu. Kwa usingizi sio rafiki wangu. Imekuwaje na ndugu yangu mpaka umelala mlangoni? Jana bwana, nilikunywa dawa ya kienyeji kama tulivyoongea. Nimeenda kule ile msijamkuta. Ikanibidi nije hapo kwa lengo la furaha. Ndio amenikuta. Pole sana ndugu yangu. Ila ungeenda home sasa hivi. Poa. Ila kinyonge sana navumilia kama mtoto tete. Unavotembea oh mama tete. Unavotembea oh. Sita kuamini kama ujio wako unanizi. Sasa nadhani kitaje ndaba nini zaidi ya kwa mpenzi wangu. Nani kakupa ruksa ile jina la mpenzi ulitumie kwangu? Alafu wewe si mume wa mtu wewe. Nimekuonjesha sana nataka kuchonga mzinga. Babu pumu. Nawezaje kuwa na mwanaume ambaye hawezi kunimiliki mchezoni? Au kuko nilikwambia utafute dawa kuongeza uwezo. Nasema nimekosa.
sio kawaida. Kuna tatizo gani? Hata nisielewi mke wangu. Maana nguvu hakuna kabisa. Lakini mwilini na hamu ya kutosha tu. Dalili kwa haya. Nenda toka jana. Kenda kingana chuo nikujua. Hata mkuja mwisho unaumba hatari. Kini hali ya wanyishu saizi. Kusubiri alfajiri. Mwanga katasa. Mwanga. Sivani. Ihali hali nantisha. Nisema hivyo. Kusikia. Kala bae. Sivani. Sivani. Karibu Kisonoko. Asante. Uwe mumeo nimemkuta? Mmeongo ametoka kidogo. Labda umpigie simu. Sina haja ya kulipia maneno ambayo ni kwa faida yake. Lakini kwa kuwa nimekukuta wewe na nyie ni mwili mmoja, na kutuma ili umfikishie maneno haya. Akija mwambie hivi. Nilimpa mchezo kwa lengo la kuthibitisha kwamba nilichokiona kipindi cha mechi yenu ni kweli au la. Vile vile nilitaka kujua nani mvivu kati ya kwako wewe au yeye. Lakini niligundua kama wewe ni kiungo mkabaji. Na niligundua hili baada ya kuona mechi yako tena wewe ukiwa na Maswa. Kisha upelelezi wangu ukakamilika siku niliposhia mapenzi mimi na mume wako. Unasemaje wewe mbwa? Nasema hivi, nilimtuma atumie dawa ili aweze kukutuliza wewe mkewe, lakini sio arudie pambano na mimi. Sawa, na sio kuja. Chanu. Hebu subiri. Subiri. Kutana mimi nyumbani kwangu wewe. Kutana mimi nyumbani kwangu. Hebu subiri kwanza. Hebu subiri. Kutana mimi nyumbani kwangu ni tena. Hebu poa. Hebu poa. Hebu subiri kwanza. Vipi mani? Hebu tulia. Chanu.